Achungusa gatu. Na meno yako tuone mzee. Wewe hujaichaka tangu tukuja hapa. Unajua utacheka kwa lazima. Ama umeshinda kukimbia. Umeshinda kukimbia. Na kuweka. Ebu chaka mzee. Huyu mzee mweupe tu ndiye anachaka. Huyu anapenda furaha sana. Huko hata kwa mama msamaha, angalia huko. Angalia mimi bwana. Ah, wewe mzee. Weka hiyo mkono chini. Wewe kwenda wewe. Watu wa smile. Watu wa big smile bwana. Meno, tuone meno. Tuone meno bwana. Eh, hivyo. Ah, wewe. Kwani unakaa kama ndume nyimenusa makojo ya ng'ombe? Furahia kazi yako nyemefanya. Furahia kazi. Umefanya. Kutembelea kituo ya serikali ni kitu muhimu sana. Alafu watu waende. Kazi yangu, kazi yangu ni kuwa msitu. Hebu weka volume. Kazi yangu ni kuangamisha msituni na wanyama. Aya, anza sasa. Kazi yangu na kuangamisha. Weka volume. Kazi yangu ni kuchinja swara. Inaendelea isimame. Kazi yangu ni kuangamisha swara. Haya, na nini hujataja nini post? Na post. Haya, kazi yangu ni posti. Very good. Nice. Wewe. Wewe unaweza kuwa muhimu.